Ufanisi wa kazi unasambamba na vifaa unavyovitumia. Vifaa vya Tehama vinahitaji ulinzi, usalama na uangalizi wa hali ya juu sana. Mohonet IT Solution tunawashauri watumiaji wa vifaa hivyo kuona utamaduni wa kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, yani kitaalamu tunaita preventive maintenance, angalau mara tatu katika mwaka. Kuna faida nyingi za kufanya hivyo. Kwa mfano, kufanya kifaa chako kiweze kudumu kwa muda mrefu, lakini pia kuondoa gharama za kununua kifaa kipya mara kwa mara. Kuto kufanya hivyo kunapelekea changamoto zifuatazo. Kwa mfano, kuweza kifaa kuharibika bila kutegemea, lakini pia kuingia katika gharama zisizokuwa za lazima za kununua kifaa kingine. Mohonet IT Solution tunatoa huduma ya kufanya hardware, software, lakini pia kufanya uchunguzi wa mara kwa mara vifaa vya Tehama. Tunatoa wito kwa makampuni, taasisi na watu binafsi kuwa na utamaduni wa kufanya uchunguzi katika vifaa vyao vya Tehama. Mohonet IT Solution, we innovate, connect and inspire.